Kelvin alikuwa amesingama pembeni ya ukuta, akitetemeka kama jani lililoanguka kwenye dhoruba. Macho yake yalikuwa yamemtoka, akishuhudia jinsi mgongo wangu unavyopasuka na kutoa mapiko ya ajabu yenye rangi ya zambarau na kijani. Mimi, tafadhali, mimi ni rafiki yako. Kelvin alipiga yowe, sauti yake ikivunjika kwa hofu. Rafiki, nilisema, lakini sauti yangu ilitoka kama mwangwi kutoka ndani ya kaburi nene. Na mtumbo haina marafiki, Kelvin. Ina walaji na wali wao. Na usiku wa leo, meza imeandaliwa kwa ajili yako. Niliruka kuelekea kwake kwa kasi ambayo hakuna binadamu anaweza kuwa nayo. Nilimshika Kelvin kooni kwa mkono wangu uliokuwa na kucha ndefu zinazong'aa. Nilimhisi akihangaika, akijaribu kuvuta pumzi, lakini nguvu zangu zilikuwa za giza la kale. Ghafla, chumba changu cha mjini kilianza kuyeyuka. Picha za ukutani zilibadilika na kuwa sura za wale viumbe wanamtumbo wakitushangilia. Sakafu ya marumaru ikabadilika kuwa matope ya mto na mtumbo. Angalia Kelvin, nilimnong'oneza karibu na sikio lake, huku ulimi wangu mrefu ukimgusa shingoni. Hii ndiyo zawadi ya mwaka mpya. Unakufa mjini, lakini roho yako itafika na mtumbo kabla ya jua kuchomoza. Hapana, babu, nisaidie. Kelvin alipiga kelele ya mwisho, lakini hakukuwa na babu wa kumsaidia. Pale mlangoni, kivuli cha mzee Selemani kilitokeza, kikiwa kimebeba lile kisu cha fuvu. Mchinje mwanangu, babu aliamuru. Lisha udongo wa kijiji chetu, ili nasi tuendelee kuishi mjini kupitia wewe. Niliinua kucha zangu juu. Mwanga wa kijani ulijaza chumba kizima. Kelvin alinitazama kwa mara ya mwisho, na katika macho yake nikaona taswira yangu, kiumbe wa kutisha, asiye na huruma, aliyepoteza ubinadamu wake wote. Kelvin hakukuweko tena. Pale sakafuni palikuwa na rundo la majivu meusi yanayotoa moshi wa marashi ya mazishi. Nilihisi nguvu mpya ikitiririka kwenye mishipa yangu. Ngozi yangu ikawa ngumu na njaa yangu iliongezeka mara mbili. Mji wa Dar es Salaam haukuwahi kuona usiku mrefu kama huu. Saa 6 ya usiku iligonga, lakini jua halikutokea asubuhi yake. Badala yake, ukungu mzito, mwekundu kama damu iliyochanganyika na lami, ulianza kufunika mitaa ya Posta, Masaki, hadi kule mbali Mbagala. Nilikuwa nimesimama juu ya ghorofa ndefu zaidi mjini. Mapiko yangu yalikuwa yamefunguka, yakitupa kivuli kikubwa ambacho kilimeza mitaa yote iliyokuwa chini yangu. Mimi sikuwa tena yule kijana muoga wa Namtumbo. Mimi nilikuwa lango. Umeme wote wa mji ulikufa. Katika giza lile, maelfu ya macho ya kijani yalianza kuwaka kwenye kila kona ya mtaa. Wale viumbe wa Namtumbo hawakuwa tena msituni, walikuwa kwenye korido za mahoteli, kwenye kumbi za starehe na ndani ya nyumba za watu waliojifungia kwa hofu. Sikilizeni, enyi walio hai. Sauti yangu ilivuma mji mzima kupitia upepo. Mwaka mpya haukuleta matumaini, ulileta mmiliki mpya. Kila mtu aliyepo ndani ya ukungu huu sasa ni sehemu ya agano letu. Hamna pa kukimbilia. Niliona watu wakijaribu kukimbia kwa magari, lakini barabara zilikuwa zimegeuka kuwa mizizi ya mibuyu inayopumua. Magari yalimezwa na ardhi. Mwezi wa kwanza uliisha, lakini jua halikuwahi kuchomoza tena juu ya anga la Afrika Mashariki. Mji wa Dar es Salaam sasa ulikuwa ni makaburi ya zege. Magari yaliyoachwa barabarani yalianza kumezwa na nyasi ngeni zenye rangi ya kijivu zinazoota kwa kutumia damu badala ya maji. Watu waliobaki hai walikuwa ni vivuli tu. Walijifunza kuishi gizani. Walijifunza kuwa ukisikia mlio wa kengele ya saa 6 usiku, lazima upige magoti na kufunika macho yako. Maana wakati huo mimi na jeshi langu tunapita. Namtumbo haikuwa tena kijiji cha mbali. Kila mtaa wa Posta, kila uchochoro wa Manzese, sasa ulikuwa ni upanuzi wa lile agano la kale.
sisi tulikuwa tumetawala. Nilikaa juu ya kile ghorofa, nikitazama himaya yangu. Sikuona tena watu kama binadamu. Niliwaona kama vifurushi vya uhai vinavyosubiri kufunguliwa. Lakini katikati ya utawala huu wa giza, nilisikia kitu ambacho sikutegemea. Kuna kikundi cha watu waliobakia. Wamejifungia kwenye nyumba moja ya ibada ya kale kule pembezoni mwa mji. Wanasema wana siri. Wanasema wanajua jinsi ya kuvunja mkataba wa babu. Wanasema damu ya Namtumbo inaweza kufutwa kwa moto wa aina nyingine. Nilijisikia kichefuchefu kusikia sauti zao za matumaini. Matumaini ni sumu kwa viumbe kama sisi. Niliamua kushuka chini. Niliamua kuwaongoza wale wa chini kuelekea kule walikojificha. Babu, nilinong'ona kwenye upepo. Unahisi hofu yao? Mwanangu, sauti ya babu ilijibu kupitia ukungu. Wana kitu ambacho hatukutarajia. Wana lile kioo cha asili kilichopotea. Kioo kinachoweza kukuonesha wewe jinsi ulivyokuwa kabla ya giza. Nilipiga yowe ambalo lilipasua vioo vya mji mzima. Kama watajaribu kunionesha ubinadamu wangu, nitawafanya waone Jehanamu kabla ya kufumba macho. Nilianza kuruka, mapiko yangu yakikata ule ukungu mwekundu, nikiwa na njaa ya kuangamiza chembe ya mwisho ya nuru iliyobaki duniani. Usiku huu ndio utakuwa mwisho wa matumaini yote. Na wewe unaendelea kusikiliza, unadhani uko upande gani? Wa walio hai au wa walio nyuma yangu? Nilifika juu ya ile nyumba ya ibada ya kale, nikiwa nimezungukwa na maelfu ya vivuli vyenye njaa. Harufu ya sala na ubani safi ilikuwa inanichoma pua yangu kama tindikali. Nilijua ndani ya kuta hizi kulikuwa na roho chache zilizokataa kupiga magoti mbele yangu. Vunjeni milango! Nilitoa amri na sauti yangu ikatetemesha ardhi. Waleteni nje, niwaonyeshe kuwa hakuna Mungu mwingine isipokuwa giza la Namtumbo. Vivuli vyangu vilirudi nyuma kwa maumivu. Milango ile ilikuwa inatoa mwanga mweupe, mwanga ambao sikuwa nimeuona tangu nikiwa mtoto. Ghafla, ukimya mkuu ulitawala. Kutoka ndani ya jengo lile, sauti moja ya mzee ilianza kuimba. Haikuwa sauti ya hofu, ilikuwa sauti ya mamlaka. Nuru huangaza gizani na giza halikuweza kuishinda. Macho yangu. Nilipiga yowe huku nikijaribu kufunika uso wangu kwa mapiko yangu ya giza. Mwanga ule haukuwa unachoma ngozi yangu tu, ulikuwa unachoma mkataba wa damu uliokuwa ndani ya roho yangu. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, niliona kioo cha asili kikiletwa mlangoni. Haikuwa kioo cha kawaida, kilikuwa kinaakisi utukufu wa Mungu wa kweli. Nilipojitazama, sikuwa naona kiumbe cha kutisha. Nilikuwa naona kijana mnyonge aliyeanguka dhambini, akitafuta msamaha. Babu, mkataba unapasuka, nililia. Mwanga ule ulianza kumenya ngozi yangu ya kijani kama magome ya miti yanayoungua. Zile roho zilizokuwa ndani ya jengo zilitoka nje, zikiwa zimeshika vitabu vitakatifu na kuimba nyimbo za sifa. Kila hatua walioipiga, ukungu mwekundu wa Namtumbo ulikuwa unayeyuka. Watu waliokuwa wamegeuka kuwa vivuli mitaani walianza kuanguka chini, magamba yao ya giza yakipasuka na kuacha wakiwa binadamu tena, wakivuta pumzi ya hewa safi. Shetani hana chake hapa. Yule mzee alisimama mbele yangu, akanyoosha mkono wake. Kwa jina la aliye juu, ondoka kwenye mwili huu. Namtumbo haina mamlaka juu ya roho iliyoumbwa kwa mfano wa Mungu. Nilihisi kitu kikubwa kikinitoka. Mapiko yangu yalipukutika yakawa majivu. Nilianguka chini, nikiwa uchi, nikiwa binadamu tena. Nilitazama mikono yangu, alama ya kijani ilikuwa imefutwa kabisa. Mji wa Dar es Salaam uliokuwa gizani, uliamshwa na mwanga wa alfajiri ya kweli. Jua lilichomoza kwa mara ya kwanza, likiwa na rangi ya dhahabu. Namtumbo ilishindwa, si kwa bunduki, si kwa nguvu za binadamu, bali kwa nuru isiyozimika. Lakini nikiwa nimekaa pale sakafuni, nilihisi kitu kimoja. Babu amepotea, mkataba umepasuka. Lakini je, ulimwengu umejifunza au tunasubiri mwaka mpya mwingine ili tujaribu tena?